mahiu kutuwago kwa mirago ya nyoba au domwe na nyoba chia fiashara na unyui wa joi shifago shikwini shikole toshio kerele kete na gikiro kinene no doyo neguo utumete maafitha polithi magia na gikaro kia mwanya mwena muike kwa liria ulia mea kukuroma kenyita ni rahali kukuroma kihukia shiko ishi na leta na lia mwanya riki tuyo ni maafitha maafitha polithi kule muike kuhuria muige wetu kila kukuro uke nyita ni rana maafitha polithi na kukura kwa makeana domereri oyo the ya ikita idhiriri ya maafitha polithi aliku hitana kana kuikia gono aici auto umwena alia makura kwa magekuta fiashara ya urugi na wedia wa johi sheifago. Kuna a lot of insecurity, mambo ya kuku, mambo ya mbusi, mambo ya ngombe. Ingawa zingine sina, kuna watu wengine wanakataa kuenda kuripoti kwa police station. I don't know why. But wisi ya kuku, siwezi toka Ndaragwa nikuje niibe kuku kwa kungu, si ni kweli? Ile wisi ya kuku, mtu anaiba kuku ni ule mtu wa within hapo karibu ama wale vijana mnaandika. So tafadhali, tumesema polisi hatuwezi kuwa all over. Mtusaidie kutupea information. Na tukipata information si tuta act kwa hiyo information. Kuna duka ilifunjwa hapa lesha usiku. Unajua kama kuna issues of mistrust kati yenu na kati yetu. Awe si watataka advantage. Hapa kuna pombe mbaya zinatengenezwa ile inaitwa second generation. Na ndio inaharibu vijana wetu. Na tukikuja kutaka kusaidiana, mnatufukuza. Vijana tafadhali, mtusaidie kutupea information. Sababu najua wako katikati yenu tu na hamtaki kutuelezea. Wacha tukae na amani na tuheshimiane kama binadamu. Ukiniona, nione kama ndugu yako. Kwa sababu nikiwa hapa, mimi bibi yangu hayuko hapa, mama yangu hayuko hapa, wewe ndio mama yangu, wewe ndio ndugu yangu, wewe ndio kama bibi na kila kitu. Si ni ukweli? Na kwa nini unipige? Unaweza piga mtu unapenda? Hii walifu inaendelea hapa wale shau kidogo kidogo, tunaweza imaliza. Tukiungana mikono pamoja, kwa sababu huyo mtu anafanya uhalifu, hatoki Nyahururu. Tunaishi na yeye hapa. Kulikuwa na shida pale le shao, na mimi naelewa. Watu wetu walichapa chapwa, sini ukweli. Nemoago zago zirua. Nona inyuize mtu ya gesho gozete. Emoago zete gari ya forizi. Hata kama polisi wanakuja, hawange kuja kama hamungeguza gari yao. Lakini sasa, tuko hapa kwa ushirikiano bora. Ya kale imepita, ama haijapita? Si imepita? Hii tumesema ni mwanzo.